Wachuuzi na wakazi hapa Turbo wanahofia mkurupuko wa magonjwa kutokana na uchafu unaotupwa katika soko hili la kuuza vyakula walikohamishiwa kwa lazima na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu. Mimi nauliza wewe Mandago. Mandago umelala usingizi. Wamama wanahangaika hapa na usuru unataka na tunalipa pesa tunakuletea. Eh? Hakuna choo hapa. Hakuna maji. Hakuna kibanda ambaye nye ulikuwa unategemea kibanda hii ndiyo ilikuwa mse wangu. Niliomba ya kuwa tupea hata kazi ya kusafisha hii soko. Hawezi tupea sisi. Wanatunyima na soko na sisi kuchafuka na muna hii. Na wanaambia mama usiye ndani mwake. Hali tunaokopa kuja kununua mboka ndani mwake. Manake ukuja kuchukua mboka kwa hii soko. Unaweza anza kuendesha ama unaweza shika hata na kipindipindi na typhoid. Na ambapo wanafinyilia mama ukuja pande wa usiye mboka pande. Hapa mahali mazingira yake ni mbaya. Hata ukiangalia ukienda uchekure hiyo vitu utakuta vitu vingine vya aibu vile ambavyo hatuwezi kutaja hata katika media. Hawa mama wamepata shida sana na hii ni chakula. Hii ni chakula. So kama mjumbe wa Tapsagoi sijafurahia kwamba wamesukumwa kwa lazima. Kulingana na wachuuzi wanataabika kufanya kazi kwani hakuna vibanda vilivyojengwa kuwakinga dhidi ya jua na mvua inayowanyea na kuharibu bidhaa zao. Katika ile soko ambao wamesukumwa kule, serikali ingefanya jambo kuwatengenezea kule kwanza. Lile soko imekuwa ni mahala ambapo takataka imekuwa ikirushwa kule. Sasa naambia Mandago aunde soko ikuwe safi. Si adai ushuru na hakuna soko ni chafu, maji hakuna, choo hakuna, kila kitu hakuna. Wachuuzi hao wameipa serikali ya Uasin Gishu makataa ya siku saba kuwarejesha walipokuwa wakifanya biashara, la sivyo watafanya maandamano kupinga uamuzi huo. So kama mimi ninasema ninaikemea lile jambo kabisa kwa sababu ni kama thulma kwa wale wafanyibiashara wadoko wadoko. Sasa naambia Mandago atengeneze soko ndio tukate ushuru. Bila tutakata ushuru. Hao mama wamepata hasara kubwa sana. Kwa sababu mara ya kwanza yale bidhaa zao walifinywa na hizo matinga kusukumwa kule tena wale ambao ni wateja ambao walikuwa wananunua bidhaa kutoka kwa hawa mama walitoroka kwa sababu ya ile usafi. Usafi ni jambo la mahana. Mwakilishi wa wodi ya Tapsagoi Samuel Choge ameikashifu serikali ya Uasin Gishu akisema ili wafanyie unyama wachuuzi hao na kumtaga gavana Jackson Mandago wapo wachuuzi sehemu safi ya kufanyia biashara zao. John Wanyama, runinga ya Citizen, County ya Uasin Gishu.